Unamuuliza Dully Saxi. Yaani uko unakoelekea wewe. Na mimi nimeshajua. Umeanzia kidao. Ulikuwa unataka kumuulizia wewe Dula. Nikuuliza wewe unazurura. Labda mwenzangu unazo taarifa za Dula. Mimi wewe samani mimi naona nazurura. Si wewe ndio unazurura unahangaika sasa hizi umetoka. Na mbona mambo? Hasa shoga yangu. Maana yake nakuona umefika hapa. Nimekaa mimi juani, sijui nimefanya nini. Kwa hiyo kukaa hapa juani kuloja mimi. Ndio wewe paka unashangaa. Maana yake paka nimepata kigagaziko cha ghafla. Mtoto wa watu. Nilikuwa mtoto wa watu naongea vizuri. Sasa hivi naona kama kuja kunitibua nyongo yangu hapa. Sio bure. Tupo hapa. Na leo ndani kupiki shoga yangu. Huyo kibonga kukidawa azuru yuko, lakini akirudi leo zamu yake kupika. Apiki mtu hapa. Na mbona nimezalilishwa sana. Mimi kweli mimi ni wakuvuliwa nguo mimi. Mpaka sasa hivi watoto wakiniona wote wananiita kiburuta manyanya. Mimi wakuwekwa manyanya nje kweli mimi? Sati ya nasi. Marile. Na mbona kweli? Lakini mpenzi wangu, mimi sina makosa yoyote. Naomba unisamee. Mimi nakupenda. Ndugu zangu ndo wana tabia mbaya, sio mimi mpenzi wangu, naomba unisamee. Sikiliza nikwambie. Mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Mimi nimeona tu mimi na wewe basi. Mimi na wewe basi. Leo hii mimi nimewekwa manyanya nje. Kesho manyanya siatakata mimi naenda kufanya kachumbari. Na mbona unanichukuliaje wewe? Unanionaje? Alafu wewe ulikuwa hujui. Nakupenda. Sawa. Baby. Mimi sina makosa yote yake Mungu tena baby. Wewe ulikuwa hujui. Mimi wewe nilisha kupangia mambo makubwa, nitaka nikuhamishe pale. Mimi nitaka nikupe ulisi. Sisi kule kwetu andeni sisi kuna ulisi wa mazongo, ulisi wa matego, ulisi wa kila aina. Nitaka nikurudishie wewe jini mfundo bundu. Ili mtu akikuzingua unampiga lako mfundo bundu. Leo hii wewe unanitania unakuja mimi unanizalilisha. Na nivyo nasemaje kuanzia leo mimi nawe basi. Baby usifanye hivyo baby. Ya Mungu baby mimi nakupenda baby. Tatizo wale wadogo zangu baby. Mama alikuwa na matatizo, alikuwa anaumwa chango kila siku. Kila siku anaumwa chango. Kwa hiyo alivyozaliwa ndo akili zao wadogo zangu za chango. Ndio maana unaona uko vile mimi baby, haki ya Mungu na kuahidi. Sitokusumbua wala nini baby, nisamee mpenzi wangu. Mbona sati ya nasi. Marire, wewe unataka kuniambia wadogo zako wote? Mungu wangu nakufa. Angalia. Kwe. Haya. Wewe bibi wewe nyangaliba wa mtaa. Niangalie. Fisadi nukta popote utamkuta haya. Wewe kama mjanda pelezi na mbona. Haya bibi wewe. Haya. Kwenda kumtongoza huyo kwanza kumbembeleza unambembeleza kwa mwanaume wake. Mama yupo hapa. Shoga yangu nikobajiwa. Pole. Ukitu gani kujibebisha hivyo? Bibi sio maana kama na magosi. Bibi samani. Hata kwa nini tuachie ile Dully Saxi kule? Kwa nini tuachie? Mbona tunaona nini? Bibi kuenga. Tuame tu. Anazurura mpaka anajua siri za watu. Sio limetokea wapi? Basi ninavumbia yule na umbea wake. Lazima aende akamwambie yule umbea mwenzake. Yaani hapa aibu tupo kurudi nyumbani ndio unajikaza. Kwa hiyo baby ndio unaniacha. Angekuwa kashakubali hapa yule kitibu mambo kaja kuvuruga kila kitu. Sasa na mimi nikifika kule sina shobo na mtu yoyote. Unaambiwa vicheka siku za kuishi ziishe. Shoga ubovu nilokutana nao huko Mungu wangu. Stilio kunatisha. Unajua leo niko tofauti kabisa. Kama unataka kunipa umbea, tafadhali nipe umbea. Watu wamepigana, wameuana. Kibibi amezalilika Mungu wangu, kibibi wewe. Kibibi wetu huyu. Kibibi tumemkosa Mungu wangu wewe. Kama uchawi hapo. Afadhali angekamatwa uchawi shoga yangu tungemnyoa kipara yule mama. Kumbe ni jamani. Shoga yangu, dada yangu kibibi nimemkuta anazalilika. Kaweko kati watu studio mfukuka. Kafumaniwa.
Bora angefumaniwa hata angechoma viwembe. Kibibi nakwambia analia, anamlilia yule baba. Nyadundo kifupi ule mnyang'anya kanga yako dada. Dada ndugu wangu. Kiburuta kavua nguo na mlamba mwili mzima. Yaani mama, yule mtu mfupi. Mama ya. Sasa anamfanya nini yule? Kibibi nakwambia akaumbuka, akaumbuka. Chozi linamtoka hivi. Kumuuliza kibibi vipi penzi linanisumbua. Nakwambia mimi ndio sharikani wao Tanzania. Kibibi wa watu kaachwa, jamani kwacho kunaomba. Kweka hatu shoga yangu. Shoga kaachwa, kaambiwa kuanzia leo au wadogo zako kama wanajiuza kimboka na wewe kakutukana, kakunanga. Mimi kibibi kazalilika, kibibi shoga yangu. Kibibi ndugu yangu nakwambia dada yangu. Naona hata aibu. Wewe kibibi wewe unajifanya hapa nyumbani yeye ndio mjini. Hapa mnabeba yule kiburushi. Mama leo amekutana na cha moto. Shoga yako dada yako kajigeuka shortcut. Huyu hapa shortcut. Naongea. Bibi sasa hizi. Mama pesa kwa kana anambebisha mama. Anambebeleza. Anamwambia kiburuta anamwambia, "Nibebe, nikande." Yeye anasema, "Nikande." Kaambia kibibi kakaa mgongoni mama kambeba yule kiburuta mama wamekaa. Akamwambia, nikamwambia wewe kwa farasi mtu. Dada farasi mtu. Umemwona alipokwambia? Muda mwingine unanichimbaga leo mambo yako kwa penzi. Kiburuta anaimba. Pole shoga yangu. Sikiliza kiburuta anaimba. Nina penzi jipya la zamani alimwaga. Nina penzi jipya la zamani na alimwaga. Kwani kuachana shilingi ngapi? Pole la kibibi. Kuacha bei gani? Uliza mbwembo. Vipi sasa huyu Dula? Yupo. Usiulize Dula. Sema hivi. Baki dawa. Shemeji yu. Hebu pandisha nguo yako kwanza hivyo bwana wewe. Wewe, nataka kukufuatilia. Sio shemeji yangu. Kumbe nakwambiaje kama wewe mume wako na mimi danga langu. Wewe, masuala kupigana. Unazoeana? Kile nitakupiga wewe. Afu mwambie na huyo ng'ombe mwenzia huyo nyie. Siku moja nitaabu tueni nyinyi. Nyani zoe. Hodi. Wenyewe. Karibu tupo huku. Za saizi Salama, karibu. asante. Ibaka. Naomba kuuliza dadangu. Uliza tu. Eti kwa Duli ndo hapa? Wala hujapotea, ndo hapa ndo kwa kina Dula tena sijui Duli na mimi ndo mama nyumba yake na Duli mimi mpangaji wangu. Naomba kuuliza nimemkuta? Duli hayupo. Toka asubuhi katoka. Wewe kwani ukoje naye Duli? Mimi rafiki yangu. Yaani mimi naona mageni, mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwa marafiki. Kwangu mageni kabisa. Hamna, mimi rafiki yangu tu dada. Rafiki yako? Nilikuwa na shida nayo muhimu. Kuhusu hizo salamu, nipe mimi akija nitamfikishia. Hapana, kwa kweli hiyo ni siri. Basi ndio hivyo umemkosa Dula. Mimi kwanza nimpigie. Haipatikani. Ndio maana nilikwambiaje? Hizo salamu nipe mimi kwa sababu mimi mama ni nyumba wake. Ila basi hamna shida. Akija mwambie na alikuja. Nitamfikishia. Mimi naenda. Haya, karibu. Haya. Nisi akija Dula, mwambie mimi Chelsea, Shablu. Wanawake tulikopo humu hata marafiki hawatoshi. Tupo wanawake 3 kwenda kuzozoa marafiki huko nje mitaani. Afu mwanaume ana balau. Sikaja juzi huyu. Anaanza. Badala eti marafiki wanaume hapa natuletea wanawake. Wewe mwanamke mbona unataka na cha moto? Oh la la. Jirani. Na umefanya vizuri ulivyoingia saa hizi. Safi tu bwana jirani. Vipi maendeleo ya hapa nyumbani? Shwari za huko ulikotoka. Mimi nashukuru Mungu bwana. Nimewahi yani. Sasa hapa kuna mgeni wako alikuja. Mgeni? Mdada. Anaitwa Na. Nimeshamkumbuka. Nimeshamkumbuka. Alikuja muda gani na ilikuwa kaja yani upoje yani?
Sasa hayo maswali mengine, kwa sababu nimeshakwambia na umeshasema unamjua, kwa hiyo inaje kueleza mambo mengi. Ningekuwa sija kuanza kukutajia jina, ndo ningeanza kukwambia maumbile yake, afu ndo mwisho ungemkumbuka kama ndo huyo na marafiki wawili ujue. Makubwa. Wote wanawake. Wote wanawake. Ave kiboko kweli Dully Sax. Lakini nishamjua mpaka kaja hapa kwa sababu yana mwingine na nyumbani hapa juu. Lakini nishamjua. Ila nimeshukuru kwa sababu umeniambia, kwa sababu yule bwana yule mpigie kabisa simu, maana simu yangu nayo hapo imezima. Ila nashukuru sana. Ngoja nijibu kuna kulia. Wewe nao una matatizo. Sasa nikuvue viatu na wewe, mimi nimetulia hapa, sina shida yoyote. Usijali, hivi vya kawaida tu hivi, usijali. Wewe mpaka nakubemenda huko ndani. Dully Sax. Mimi nashukuru sana kwa kunipa taarifa yake, kwa sababu yule ni mtu muhimu sana. Tena mtu muhimu inabidi sana. Yaani kuliko maisha yangu. Kwa hiyo natakiwa nifanye mpango nikutane naye. Hivyo yani jirani. Nashukuru. Sawa. Huyu lazima nichukue nimweke hapa. Afu kibonge nyanya na huyo mdogo wake. Eti, Dully Sax. Anakuja hapa kwa dada mtu, nakwambia namchukua na mweka hapa kifuani, afu analicheza siksi nyonyo. Wewe, majanga. Wewe Nyangonde, mimi Nyamsuli, matatizo yetu hapa. Vipi udogo umetulia hapo tena kama vile umemwagiwa maji furaha mwaka vipi kwa ubwabwa nini? Nikuulize shogangu, kitu gani kilichokufurahisha unakuja na visongi vyako? Lakini furahisha nini kukopwa tu huko maana yake mjini? Maana yake halo. Nimegonga na wewe siku yangu sijui mimi tumegonga, sijagonga na wewe shogangu upendo. Tumegonga na wewe kushangilia kokopwa. Usipokopwa mjini shogangu wewe sio mwanamke, lazima upate kumbukumbu kwa hadithi ya wajukuu zako. Mama nilikatika mji kwa kija, bibi nimekopwa. Unaambia bibi usijali hata mimi nilikopagwa. Enzi za Hinde mimi. Majanga. Nagonga na wewe taratibu ndio hivyo shoga yangu. Mimi nipo tu hapa nimetulia. Bibi wewe bukaaga hapo kwanza wewe. Na mili yetu hata kama upepo ukipita. Atudondoki bibi, kwa nini umpigagi huyu? Ana huyu ndo muogopa. Tumchange tumpiga huyu. Anaanzia wapi? Analijua bala langu ndo maana kaka kimi. Katulia. Kumbe ushapigwa tayari. Mimi kupigana na wewe sitaki. Sitaki kabisa. Yaani leo mwenzangu sina muda wa kupigana. Alafu leo nina furaha kubwa. Yaani leo sina hata ibilisi wa kutaka ngumi mundani. Jamani leo nina furaha mimi, moyo wangu nakwambia umejiachia mwamwala. Ndio maana sitaki ugomvi. Kwanza kile kianduje kilichobeba kanga yako kimerejesha. Kama polisi. Tena ningekuwepo siku ile ulimuingiza ule kibushuti wako ningemkung'ota. Sina nyonya lakini ningetikiza hizi zichuchu. Huko kwingine. Naomba ni leo mnisikilize wadogo zangu. Sija kuita na wadogo zako hata siku moja. Wewe nakutaka kibonge nyanya. Huyu hapa namuitaga misi wapi? Misi mtaani. Alete wa ubuyu fasa shoga yangu. Usicheleweshe. Hapa huyu wa kujiita Dully Sax. Kakubaka. Ana nao uchelewa kusema mimi nimebakwa. Wewe. Kumwa mzima mimi ni bako, si nimetaka mwenyewe ukiona hivyo. Kuna kidada kimekuja kumuulizia hapa. Kinaitwa Kuja kibutua. Kwa nini anachonikiraga uni? Haya ukamjibu nini? Ndio nimemuuliza haya. Wewe Dully una shida naye gani? Dully mimi rafiki yangu. Urafiki mwanaume na mwanamke wapi na wapi? Tupo wangapi humu ndani wanawake? Akatafute mwanamke huko ndo awe rafiki yake. Nyie mnaruhusu? Hatoke humu Dully. Wewe nyambu hiyo. Mimi nilikuwa na plani zangu. Plani zangu ziko vipi? Mimi nataka wewe na wewe tuungane leo tulio hii moja. Shut up you mouse. Kabisa maisha. Hiyo unatuletea sisi nyambu.
anataka sisi tumvutie nyavu, alafu mwisho wa siku aseme hai, mimi ndo mkubwa mwenye nyumba, mimi ndo nachukua kodi kwa una mwanaume wa kwangu. Hapo kwanza hapo kwenye kitu ndo kidogo kama naanza kukuelewa. Katika hicho kitu sasa hicho nataka ni kwanza mkisha nyinyi ndo mnapigana mnapiga, alafu mimi ndo niwe na yule bwana ndani ya siku 7 tu nimejifungia. Bibi pum. Yaani wewe mama angekosa kukuzaa, angelalamika chango. Samahani. Ila kwa kuwa amekuzaa ndo tatizo ndo hilo, umemgomboa mama matatizo. Sasa hapo unataka kuamua nini? Kwa sababu mwanamke ndo kesha kuja na vibao hujampiga, kwa hiyo unatuambia Manjege kagani watupangaje? Maana sikuelewi sasa hapa. Shatoto vuruga sisi. Hilo ndo ulolisahau. Tuacheni mapepe. Tuacheni ngonjera nyingi. Letu lio hili moja. Yule binti nataka tumfanyeni vituko. Mbona tumfanyeni vituko? Yaani yule akishakaa peke yake akayajiuliza kwa nini nimetoka duniani na nimezaliwa. Hapo ndo nimekuelewa sasa. Wewe. Mambo yawe bambam upo. Wewe. Mwambieni mwambe na kwamba jimbo lishachukuliwa. Mwambieni jimbo lishachukuliwa. Punguze kampeni. Wewe piga kelele. Atajua sisi kama wazalamo au angekeleko. Sisi ndio watoto wa mjini au sio? Wape. Sisi ndio watoto wa mzee Sudi babu, ukisikia mwingine photocopy ndio maana akatupa majina mara Nyamaega, mara Kibibi, mara Kidawa. Upo. Hatuna majina siji Kulaya, mara Sulaya. Wewe! Hawa madalali hao. Yaani ndo waangalie. Ndio waangaliaga sasa pa kuwapeleka wateja zao pa kuwapeleka. Sio kila nyumba unapangisha tu.